Bwana, kwa majina naitwa Machiri Yanga, maarufu Machiri Yanga, lakini jina langu halisi ni Salimu Abdalla Omari, mzaliwa wa Tanga, Pangani huko. Lakini leo hapa msiogope, sikuja hapa kwa ajili ya kuwacharua watani wangu. Wajua Qur'ani tukufu kuwa ina ncha mbili? Yaani wewe Muislamu unalitambua hilo? Kuwa Qur'ani ina ncha mbili, unalifahamu hilo? Moja inashikiliwa na Allah tabaraka wa taala, yaani ncha moja anaishikilia mwenyewe Allah tabaraka wa taala, lakini ncha ya pili inashikiliwa na wewe Muislamu. Hivi imagine, angalia ukubwa gani uliopewa na Allah tabaraka wa taala. Yaani wewe katika mikono yako una ncha ya Qur'ani umepewa na Allah tabaraka wa taala, uishikilie. Ni mara 26 sasa Al-Hikma Foundation kupitia mwenyekiti wake Nurdin Kishki inakualika katika mashindano ya Qur'ani tukufu kupitia mabara yote ulimwenguni. Yaani mtu kwa nchi yoyote ulimwenguni, njoo hapa. Yatakayofanyika tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2026. Kama tunaweza kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa katika michezo hii ya usimba ya uyanga, lakini mimi niwaambie leo Machiri Yanga na kuhamasisha wewe Muislamu kama mimi ambaye umekaa madrasa, ndugu yangu, njoo kwa Mkapa uje uangalie mashindano bora kabisa ya Qur'ani kupitia Al-Hikma Foundation saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana, ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mpaka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Twendeni tukaujaza uwanja mkubwa, na tunamwomba Nurdin Kishki mwenyekiti tufungie TV na uwanja mdogo. Tuna uhakika uwanja tunakwenda kuujaza. Shika ncha yako na shika ncha yangu. Qur'an ni ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa. Mashindano haya yapo chini ya udhamini mkuu wa benki ya PBZ Ikhlas.